Mkurugenzi mkuu wa CIA John Ratcliffe amefanya ziara ya nadra mjini Havana nchini Cuba kuwasilisha ujumbe wa rais wa Marekani Donald Trump kwa uongozi wa Cuba, huko kukiwa na kizuizi cha mafuta kilichowekwa na Marekani katika kisiwa hicho. Kulingana na shirika la habari la Reuters, ilikuwa ni mara ya kwanza kwa mkuu wa CIA, mkuu wa ujasusi, kutembelea Cuba tangu mapinduzi ya kikomunisti katika miaka ya 1950. Wizara ya mambo ya ndani ya Cuba ilifichua safari hiyo ambayo hapo awali haikutangazwa Alhamisi, lakini CIA baadaye ilikubali ziara hiyo kupitia picha iliyowekwa katika ukurasa wa X ambazo zinaonyesha maafisa wa mkutano wa Ratcliffe huko Havana. Ratcliffe alitoa ujumbe wa Trump kwamba Marekani iko tayari kujihusisha kwa dhati katika masuala ya kiuchumi na usalama, lakini ikiwa Cuba itafanya mabadiliko ya kimsingi. Afisa wa CIA ambaye hakutajwa jina lake aliambia Reuters. Afisa huyo aliongeza kuwa pande zote mbili zilijadili ushirikiano wa kijasusi, uthabiti wa kiuchumi na masuala ya usalama, yote dhidi ya hali ya nyuma kwamba Cuba haiwezi tena kuwa kimbilio salama kwa wapinzani katika ulimwengu wa Magharibi. Hata hivyo, katika kipindi hiki Cuba ambayo inaandamwa na Marekani iliyosema kwamba Marekani baada ya kumaliza vita huko nchini Iran itageukia mashambulizi yake nchini Cuba, lakini wa Cuba wamesema wapo tayari kwa mapambano wakati wote na wamejipanga kwa ajili ya mapambano. Hata hivyo, rais wa Marekani Donald Trump aliyepo nchini China, moja kati ya mambo ambayo yanatajwa yamezungumzwa katika mazungumzo yake na rais wa China Xi Jinping ni kuondoa vikwazo dhidi ya Cuba. Ikumbukwe, Cuba ya kikomunisti ni moja kati ya mataifa ambayo na ushirika wa karibu na China pamoja na Urusi, na hivyo Urusi pamoja na China zimekuwa zikitetea maslahi ya Cuba wakati wote. Mkurugenzi wa CIA John Ratcliffe katika ziara aliyoifanya ya nadra huko Havana amewasilisha ujumbe wa rais Donald Trump, na ni wakati ambapo nchi zote mbili zimekuwa katika kutoelewana kwa sababu tu rais wa Marekani anachotaka ni kubadilishwa kwa mfumo wa kisiasa ndani ya taifa hilo la Cuba lililo katika kisiwa. Maofisa wanasema kwamba wakati huu kuna uwezekano wa makubaliano fulani kati ya viongozi wa Cuba pamoja na wa Marekani, lakini wa Cuba wamesema kwamba moja kati ya kitu ambacho hakitowezekana ni kubadilishwa kwa mfumo wa kiutawala. Marekani iliweka kizuizi cha usafirishaji wa mafuta kwenda Cuba mnamo Januari na kusababisha uhaba mkubwa wa mafuta na kukatika kwa umeme. Tangu wakati huo ni meli moja tu ya Urusi ambayo imepeleka mafuta katika kisiwa hicho na kuwasili mwezi Machi. Waziri wa nishati wa Cuba Vicente de la Oleve alionya Alhamisi kwamba akiba ya mafuta nchi hiyo sasa inakamilika. Marekani imeitaka Cuba kukata uhusiano na Urusi na China, Iran na makundi yenye silaha yanayounga mkono Palestina. Mwezi uliopita, wajumbe wa Marekani waliotembelea Havana wameripotiwa kuitaka Cuba ibadilike kutoka kwa ujamaa hadi uchumi unaotegemea soko na kufungua nchi hiyo kwa uwekezaji wa kigeni. Cuba imesema licha matatizo ya kiuchumi, jeshi lake liko tayari kupinga uvamizi wowote unaoweza kutokea. Rais Miguel Diaz-Canel alisema siku ya Alhamisi kuwa Cuba iko tayari kuzingatia pendekezo la Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani la dola milioni 100 za msaada wa kibinadamu. Alielezea ofa hiyo kama isiyo ya sawa na ya kushangaza, akiongeza kuwa kizuizi hicho kilifikia adhabu ya pamoja iliyotolewa kwa uratibu na bila huruma kwa watu wa Cuba. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri duniani.